Mwananchi. The fight against corruption, do you think it's being done in a way that is satisfactory? Nafikiri unavyoangalia initiative ile tuko nayo sasa inasema ni multi-sectoral forum ambayo mimi na wewe tutajiunga pamoja kuweza kuangamiza ufisadi. Ni kweli ikiwa tunaongea kutoka rohoni zetu, basi hivyo itawezekana. Na ninavyoangalia, hili ndio kongamano la kwanza ambao leadership imekuja pamoja kujaribu kuangalia ni kutafuta mbinu ya kukabiliana na janga hili la ufisadi. Kwa hivyo ninaona tukiendelea kwa njia hii tutaweza. Matumaini yako kwenye huu mkutano ni ipi? Matumaini yangu ni kwamba mimi binafsi ninayoyasema kutoka rohoni mwangu yawe hivyo hivyo katika hali ya kuongea na vitendo, kuanzia mwananchi wa kawaida kutoka grassroots mpaka national, kwamba ufisadi huu tuweze kuungana mpaka tuweze kuangamiza hili tuweze kufungua ukurasa mpya kwa visasi vichavyo vya kesho. Na kama mwananchi, ungependelea nini ifanyike tofauti na ile ambalo linafanyika saizi, ama unaona kila kitu inaendelea sawa? Mara kwa mara mambo imekuwa ikisemekana mambo ni kutoka juu, hata kama ni ufisadi. Mambo tunavyoangalia tangu jana, hakuna sekta ambayo haina ufisadi. Kwa hivyo kuanzia kwangu nyumbani, ninavyoongea na familia yangu, watoto wangu, mke wangu na mimi, vivyo hivyo tunavyoendelea, na ninafikiri hivyo ndivyo itakavyosaidia. Na pia katika makanisa tuingiane pamoja, na tukienda kwa njia hiyo ndio tunaweza kuangamiza ufisadi. Otherwise itakuwa changamoto kubwa. Lakini ninavyoangalia ni kwamba KEPSA pamoja na leadership wameungana pamoja ili tuweze kutafuta mbinu mwafaka ya kudiri na janga moto hili. Yes. Asante sana. Asante sana unaweza kaa. Yes, Gladys, of course, those are the expectations from some of the delegates who are attending today's event. Of course, we expect a lot also to come from the leadership, because the expectations of the delegates is that the leadership will be committed and remain committed in the fight against corruption. And it's a commitment, of course, that a number of stakeholders, of course, have been saying that they are committed towards. Of course, and another issue, of course, that we expect to come up today is how the members of the private sector are also going to help the government in the fight against corruption. There's been a lot of concern that, of course, when we talk about corruption, it's the public officers, of course, or politicians who are targeted, and what exactly is happening in the private sector. So we expect that also to come up. Members of the Kenya Private Sector Alliance, of course, to tell us what exactly the commitments that they are going to make in the fight against corruption, and also how they're going to help the presidency, of course, the executive and the leadership of this country in that fight. So we'll be keeping you tabs as this goes on, so just to tell you what exactly is happening, and we'll inform you that immediately the president arrives. Back to you, Gladys. At the end of the program,